Mats Madu, we are the children, we are the children of God. Come, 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 we change our world, we have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Smart Do. Chewa wanafunzi mabingwa darasa la tano. Naam. Leo kamjuavyo, najua na wanafunzi wengi wamechangamka. Tuangalia kuhusu kuakifisha ama uakifishaji. Uakifishaji ni? Uakifishaji ni kutumia alama za uakifisho kuleta dhana inayoelekezwa na alama yenyewe. Kama ujuavyo kuna alama tofauti za uakifishaji. Na wanafunzi wajua kuakifisha na hebu taja mfano wa alama ya kuakifisha moja na ya kikomo au yaitwa nukta au alama ya kituo. Naitwa alama ya kikomo. Alama nyingine ya kuakifisha na ya bimwa huyu, alama ya mkato au alama ya koma au alama ya kipumo. Alama nyingine ya kuakifisha na na maana umejitayarisha vyema katika somo la leo. Kiulizi, kiulizi. Alama nyingine uakifisha na dukuduku. Yenye alama gani hiyo? Na? Na ya dukuduku, nukta tatu. Sikia wanafunzi akiniambia dukuduku. Ya alama ya dukuduku, ya nukta tatu. Ya alama ya koma, ya alama ya koma, alama ya kiulizi. Alama nyingine na ya bingwa huyu wa Kiswahili, alama ya alama hisi, alama ya mshangao. Na mara mkono mwingine pale, alama ya ya alama ya vinukuu ama alama ya usemi, ama alama za usemi. Wewe ni mwelevu, Juma alisema unafungia, inaitwa alama za usemi. Leo tuangalia alama gani na gani? Leo tuangalia alama moja, alama ni ya mkato. Alama ya mkato, au ndio tunapita mzizi leo, au alama ya koma. Angeta alama ya kipumo. Alama ya mkato hutumika katika sentensi kutenganisha orodha. Hutumika kutenganisha orodha. Alama ya kutenganisha orodha. Kwa mfano, kabla ya kutaja orodha unatenga. Si kabla, unapotaja orodha unatumia alama ya koma. Alama ya koma. Kwa mfano, Juma alinunua mkate, koma, siagi, ngeanza kutabasama akisikia siagi, koma, ndizi, koma, na viazi, na. Ajuma alinunua, kutenganisha orodha, mkate, koma, siagi, koma, ndizi na viazi. Usitie koma pamoja na pamoja. Si wanafunzi na? Nasema mwalimu aliwapa wanafunzi nini? Aliwapa moja kalamu na nyingine kitabu na nyingine aliwapa nyingine na kifutio na rura. Ni vitu alivyowapa. Mama alienda sokoni kutenganisha orodha, ni akanunua dania, koma, vitunguu, koma, mdalasini, koma, iliki na tangawizi. Kwa hivyo ni baadhi ya viungo alivyonunua. Ama ningine kuangalia siku ya leo ni alama hisi.
alama hisi ama alama ya ushangao. Alama hisi utumika kwenye hisia. Utumika katika sentensi zinazoleta hisia. Hisia ni? Hisia ni jinsi unavyohisi. Jinsi unavyohisi moyoni. Kwa mfano? Kwa mfano? Alifaulu. Alifaulu. Baada ya alifaulu, nadhani akona hisia gani? Na? Hisia furaha. Kwa hiyo unahitaji kihisisi. Au ana kihisisi cha kuleta furaha vile. Ha ha. Ha ha. Na matia alama hisi nimefaulu. Na hapa tuangalie matumizi ya alama hisi. Na wapo kumbe ni mwizi. Najua wanafunzi wengi wanatabasamu. Kumbe ni mwizi. Nadhani kuna hisia gani? Huko najua hisia mshangao. Wanahitaji kutia kisi cha mshangao ambacho ni hala. Lo, kumbe ni mwizi. Inaitwa vihisishi. Kwa hivyo, katika somo lijalo, tutaangalia alama ya dukuduku na vile alama za vinuku. Kwa mwanafunzi ana swali? Na? Ya, mfano mwingine ni kama huu. Hule! Na alama hisi, tumeshinda. Na hiyo tumeshinda, ita hisia ya furaha. Kwa hivyo utafikia hapo kama vile kama mjuavyo hakuna refu isiyo na mwisho. Asanteni.